halo karibu kwenye chaneli yangu na leo nawaleteni recipe ya kupika mchuzi wa samaki mtamu sana. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu tafadhali na kuomba sana usubscribe usipite na video zangu za kila wiki. Bofia kengele takayotokeza mbele yako wa kupata habari kila napoweka video mpya hapa YouTube. Utahitaji samaki kiasi kilo moja na utamsafisha na kumkata vizuri kama hivyo na utamuosha vizuri vile vile kuhakikisha kwamba hana uchafu na baada ya hapo utamarinate samaki ambapo mimi nimetumia unga wa kitunguu kijiko kimoja cha chai robo kijiko ya paprika vile vile utatumia chumvi kiasi chako powder kijiko kimoja cha chai pamoja na binzari ya mchuzi kijiko kimoja cha chai na baada ya hapo utaweka vitu vyako vyote vikavu kwenye samaki na ukishamaliza kuweka utakamulia ndimu ama limao na mimi hapa nilitumia limao moja kwenye samaki hawa na utawapaka vizuri ama utamarinate samaki wako mpaka pale utakapoona viungo vimekolea na baada ya viungo kukolea utaweka pembeni vile vile utaandaa vitu vya kupika mchuzi ambao utatumia nyanya kitunguu pamoja na bamia vile vile utatumia vitunguu ambavyo nimetumia majani ya vitunguu moja kipande cha nazi vile vile utatumia nyanya chungu kiasi pamoja na pilipili boga ambayo nilitumia tu kiasi robo, pilipili ya kuwasha pamoja na tangawizi kipande. Utaanza kwa kukaanga sasa samaki ambapo utaweka mafuta jikoni na yakishapata moto utaweka samaki na ukishaweka tu samaki wako utawageuza moja kwa moja ili kuepusha samaki wako kugandana na baada ya hapo utakaanga kwa takriban dakika mbili kila upande alafu utageuza samaki wako na utapika tena upande wa pili kwa takriban dakika mbili akishawiva na kupata rangi nzuri kama hivyo utamtoa na utaweka pembeni achuje mafuta utaendelea kukanga uh, samaki wako wote kwa kufata utaratibuiiousema na baada ya hapo wakishawiva samaki wako utatoa na utaweka pembeni na unapokanga samaki wa kupika mchuzi hakikisha hakauki sana yani anakuwa ameiva akini ajakauka tutapika mchuzi ambapo utaweka mafuta kwenye pan alafu yakipata moto weka kitungu thom na tangawizi pika kwa dakika mbili na uweke kitunguu maji ambacho umekikatakata na utapika mpaka kitunguu maji kiwe kilaini kwa takriban dakika mbili alafu utaweka nyanya chungu utachanganya vizuri kwa takriban dakika moja mpaka dakika mbili alafu utaweka nyanya ambayo umeisaga pamoja na carrot na baada ya hapo utachanganya vizuri na vikishachanganyika vizuri kabisa utaweka chumvi powder pamoja na binzari ya mchuzi na unga wa kitunguu alafu utachanganya na utafunika vizuri kwa takriban dakika tatu ili nyanya iweze kujipika vizuri na ikishajipika vizuri nyanya utafunua na utaweka uh, bamia si lazima lakini kama hautapenda na utachanganya vizuri alafu utafunika na baada ya hapo utafunua kuweka samaki pamoja na tui la nazi alafu utachanganya vizuri tui la nazi pamoja na sauce ili viweze kuchanganyika vizuri na kama mnavyoona mchuzi wetu hapo ni mwepesi nitawafundisha njia ama trick ya kufanya mchuzi kuwa mzito pale ambapo unakuwa mwepesi utatumia kiazimbatata ambacho utakuwa umekichonga na kukiosha kuangua kwenye kuangulio la karot na uweke kwenye mchuzi punguza moto kabisa na ufunike kwa takriban dakika tatu mpaka enne. na vile vile kama unapenda kuweka pilipili boga utaweka na utafunika kwa takriban dakika tatu mpaka na mpaka hapo mnavyoona sosi yetu imekuwa nzito na mchuzi wetu tayari umemaliza yaani mchuzi huu ni mtamu sana unaweza kula kwa wali ama kitu chochote kile ambacho unapenda asanteni sana kwa kuangalia video yangu tafadhali kama umependa na kuomba sana shia na wenzako ili na wao waweze kufaidi Bye.